Kenyatta akisema ati ya kupigana na ufisadi, ati yalionea wafisadi huruma. Hiyo ni uongo, Rais Kenyatta. Wewe ulikataa kupigana na ufisadi kwa sababu wenye ufisadi Kenya ni watu ya familia yako, na ndio ungechukulia hao hatua. Wale walifanya scandal ya Afya House ni dada yako na watu yenu, Rais Kenyatta. That is why you could not take action against them, because they are your relatives. Rais Kenyatta, you could not take action on COVID-19 kwa sababu wenye kuiba pesa ya COVID ni marafiki yako ya karibu, akina Murave na wengine. That is why you could not take action against them. Hapana adawa Kenya na kusema tulisikia huruma. Ni huruma gani ulisikia na wenye kuiba mali ya COVID? Watu ya COVID-19 ni marafiki wako wa karibu. That is why you could not take action. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Wewe Rais Kenyatta ndio umeweka pesa ngambo. Pandora box ulisema utakuja utuambie kwa nini umeficha pesa ngambo. Pesa mwaike bake aliwacha nchi hii, ulichukua ukaficha huko ngambo na familia yako. Na saa hii unatuambia atuwezi pigana na ufisadi, atuliona huruma. Why you cannot fight corruption is because your family, your friends are the people behind mega corruption in the Republic of Kenya.